Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo niko mbele yako kuzungumza machache ambayo Mungu kanipa neema niweze kuyaongea, lakini kubwa zaidi nimekuja na swali juu ya Jambo TV, juu ya askari moja, binti moja ambaye alidaiwa kutumwa na baadhi ya watu wanaojiona wenye vyeo, wenye mamlaka. Walimtuma na kutaka aweze kwenda kutekeleza mauaji ya mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina. Jambo TV naomba kujua, wananchi tunaomba kujua kwamba usalama huyo binti ukoje, maana toka kisa kilivyozungumzwa au toka taarifa tulivyoipata kwamba alivyokuwa analalamika kwamba niko hatarini, muda wowote naweza nikachukuliwa, kwa sababu nchi yetu sasa imekuwa watu kutekwa, kuuawa ni kitu cha kawaida, na tunasikia kauli nyingi tu za kwamba mbuzi akipotea upatikana, lakini mwanadamu akipotea basi ni vigumu sana kupatikana. Kwa hiyo najua kwamba huyu binti, tunataka tujue, wananchi tujue, watu wa Tanzania ama dunia iweze kujua kwamba huyu binti ana usalama kiasi gani, kwa sababu ilitolewa tu namna ya kwamba yuko hatarini, anawindwa. Maka alitumwa na ndugu mmoja kuhusiana na kwamba akatekeleze mauaji juu ya mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina. Nahisi kwa sababu nchi sijajua viongozi tulionao Tanzania, sijajua ninyi mnajiona kwamba ni watu kuliko watu wengine. Yani sijajua, kuna vitu tunavyoona kwenye mitandao humu, unaona kama watu wengine wamejiweka kwamba wao ni watu na nusu, ila wengine ni mbu. Wanaweza kapulizia tu dawa rungu, ikapuliziwa tu basi zile mbu zikapotea. Nataka nikwambie mwanadamu hakuna chokitabikia chini ya jua hapa ambacho utaondoka nacho. Mimi naona ungekuwa unapambana kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya wema, ili uweze kuwa mtu ambaye hata siku usipokuwepo uje ukumbuke kwa wema wako ulioutenda. Mimi naamini hakuna ubaya ambao mwisho wake una manufaa. Mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa kutenda mabaya ni aibu. Tumia cheo chako vizuri, wewe ni askari. Nimemsikia rais wa Kenya anajaribu kuzungumzia swala la watekaji, akasema ile kitengo cha watu wanaoteka watu ni mmoja, ukipiga pembeni ni kama hakina maslahi kwenye nchi. Sijajua mtu ukiwa kiongozi, kwa sababu ndio unalindwa, una vitu vingi ambavyo unaweza kaamuru kwamba shika pale, fanya kile, kikatekelezwa. Lakini mimi nataka nikwambie, kiongozi wote, uwe ni polisi, uwe ni mwanajeshi wa IGP, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe ni diwani, uwe ni rais, yani mtu yoyote mwenye cheo cha nchi uliye kwenye nchi hii, sisi sana kuishi maisha ambayo yatakuwa na namna ya watu kukupenda na kukufurahia. Mimi nataka nikwambie mwanadamu kwamba hakuna chochote unachokitekeleza katika dunia hii. Uwe na mali, uwe na fedha. Tumeona wenye mali, tumeona wenye fedha wamekufa vifo vya ajabu sana, na ukija kuangalia ndio maana wako maskari wengi ambao hao ni askari magereza, askari polisi, askari wanajeshi. Kidogo wanajeshi kwa sehemu ni jeshi la wananchi, lakini japo sisi nao sumu imeingia. Mara nyingi maskari watu ambao wenye vyeo au watu ambao walikuwa na fedha, ikija kutokea amefilisika au ikija kutokea kwenye kile cheo ameshastaafu, hao watu inakuwa ni vigumu sana kuishi kwenye jamii, kwa sababu walitendea vibaya jamii. Alikuwa ni diwani, alikuwa ni mtendaji, alikuwa ni mtu yote mwenye kacheo fulani, mwenye kawavio fulani kacheo, basi huwa anatenda anavyojisikia. Mwanadamu wewe ni mwanadamu kama mwanadamu wengine. Mwanadamu wewe sio kama mwanadamu na nusu. Kusoma, kuwa na fedha, kuwa na cheo kusikupe kiburi. Kusikupe kiburi mwanadamu, kusikupe kiburi. Kusikupe kiburi. Wewe ni mwanadamu tu, na yote unayoyafanya ni ubatili, ni kujirisha upepo. Naomba nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kwanza mstari wa 10. Nasema kwamba mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Mwanadamu unaweza kusema saizi uko salama, una cheo, una mamlaka, una fedha,
hakuna litakalo kukuta. Lakini nataka nikwambie, kwa mwanadamu yoyote, chochote unachokipanda, chochote unachokifanya, chochote unachokitenda, wewe jua tu kwamba uko mwisho. Uko mwisho. Wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni makamu rais, wewe ni mbunge, wewe ni mwenyekiti, wewe ni mtendaji, wewe ni polisi, wewe ni IGP, wewe ni jenerali. Nataka nikwambie kwamba maisha yako yana maana kuliko cheo. Nchi, maandiko yanasema kwamba utapata manufaa gani ukipata dunia yote dunia uipate, vyote na vyote vilivyomo dunia, vyote vimiliki. Kwa mfano kina Elon Musk pale walipo, sio kana kwamba ndio wanalaa, ni wanaile la naye anataabika. Wapo kina Trump ni marais wa Marekani, sio kana kwamba ndio analaa vile, naye yako mambo yanamsumbua, yanamtaabisha. Nataka nikwambie mwanadamu kwamba ishi tu kwa wema. Rais, ishi kwa wema. Tunaingia kwenye uchaguzi. Ziko hila na njama zimepangwa juu ya kumwaga damu za watu. Utafaidika nini ukiwa watu baki kwenye licheo, kwenye nafasi ambalo litakuacha na majuto miaka mingi? Mimi naamini wewe utakayeua mtu huwezi ukabaki na maisha salama, huwezi ukawa na namna nzuri, au maisha yako yatakuwa ni wakati mwingi unajuta kwamba nilikosea pale. Utakula lakini vitalika ndio, lakini vitakuwa ni vyakula vyenye majuto, vyenye namna ya kuumia na namna ya kusikitia katika moyo kwamba nilianzeje kutekeleza maumivu juu ya mtu yule. Tunaingia kwenye uchaguzi katika nchi hii, kuchagua wabunge, kuchagua madiwani, kuchagua marais. Tanzania, watu mlio kwenye vyeo, mlio serikalini, jitahidini sana kulinda haki kuliko kuzungumza kama nataka kulinda amani. Linda haki. Pata uongozi kwa namna iliyonyooka. Pata uongozi kwa namna ambayo iko wazi, yaani watu wakupende. Wanasema vurugu wanama zote zinaamuliwa na kupiga kura. Watu waache wapige kura kwa haki. Usitekeleze maonevu. Mbona watu mnakufa wananchi? Mbona mnakufa wanadamu? Mbona mnakufa watu wa Tanzania? Mbona mnakufa lakini bado mioyo yenu ni migumu na kuona ni kama unastahili kuweko dunia. Wewe mwanadamu ni upepo, mwanadamu ni mvuke. Maandiko katika Petro anasema kwamba mwanadamu ni kama ua la kondeni ambalo asubuhi linaonekana lina namna ya kunawili, lakini baadaye linanyauka jioni ikifika. Kwa hiyo nataka nioje juu ya Jambo TV kwamba yule binti askari ikoje, anaendeleaje? Anaendeleaje na usalama wake ukoje? Usalama wake ukoje? Na ana hali gani saa hizi anavyoendelea? Tuweze kujua wananchi, kwa sababu toka tumepata taarifa hatujui chochote kinachoendelea. Kwa Jambo TV nilitaka kuwauliza hilo, lakini nataka niongee na wanadamu walio kwenye serikali, walio kwenye vyeo, walio na fedha, walio na mali tu, kwamba mali hizo nazo mwanadamu ni mvuke, ni makaratasi hayo. Uwe na lao lale pazuri, tumie gari yoyote, ni mabati, ni machuma. Yangekufaa sana ungeishi kwa namna ya haki na ubinadamu. Ingekuwa ina maana sana.